Don't kill your dream. Your dream is your baby. Utapokea mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. It will circulate into your brain. Na hata ubongo ambao inisahau mambo itafikiria ndoto za kiroho. Na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Don't kill yourself. It is possible. Elijah, it is possible. Maandiko yanasema na Elijah akamwambia Mungu, I want to die. It is enough. Don't give up. Wanasema hata yule mtu aliyewekwa ndani ya jeneza, kama atasikia sauti hii ninayohubiri, agonge hilo jeneza kidogo, atatoka tu, atatoka tu, atatoka tu. Amen. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi. Maisha yangu Bwana, maisha yangu, maisha yangu Bwana, maisha yangu. Chochote ulicholishwa usiku ikaleta madhara sehemu yote ya mwili wako, kitatafutwa na damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na kitaondolewa, kitaondolewa, kitaondolewa. Shout Jesus! Wewe waweza Bwana, wewe mwanangu, kwa miezi mitatu Mungu akubadilishie afya, akubadilishie afya, akubadilishie afya, akubadilishie afya. Usiwahi tembea na madawa. Baada ya ibada hii utakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Mbingu imetuma na dawa. Say Jesus. Hata kama maisha yako yamejaa nuksi, alipozaliwa mwana wa Mungu kibali kilipatikana, kilipatikana. Hata wataalamu wa nyota wakamtafuta, waliomkataa wakasikia mamake ghafla, mamake Yesu akawa tajiri, maana kuliletwa dhahabu. Kibali kipatikane ndani yako baada ya ibada. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Elia. Ijulikane kwamba yuko Mungu. Ijulikane kwamba yuko mtenda miujiza. Ijulikane kwamba yuko.
Bwana ijulikane. Yesu ijulikane. Safari ya kuenda ngambo imeshindikana, ni ndefu. Amuka, ule, unywe mwili wa Yesu na damu ya Yesu, utafanikiwa. Safari ya kuzaa haiwezekani, ule mwili wa Yesu na damu ya Yesu aliyeniondolea utasa atakuondolea. Safari ya ndoa imeshindikana, amuka, ule, unywe, inawezekana. Tembla! Ijulikane kwamba yuko. Hey. Ijulikane kwamba yuko. Oh Baba. Hey. Baba, ijulikane kwamba yuko. Mtu wa Mungu, kwa kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, yule Mungu aliyempa Elia kipawa akaangamiza manabii 850, akupe kipawa kwa kinywa chako utatamka maneno tu. Wachawi wafwe kwenu kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Say yes, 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 yes. Amen. Ule, unywe, uinuke, rudi kazi kama walikufuta kazi. Ule, unywe, aliyekuacha anarudi, kibali kimepatikana. Ule, unywe, uende ufanikiwe kibiashara. Ule, unywe, nyota yako ing'ae tena. Ule, unywe, uzae watoto wazuri. Kwenu kusiwai chekwa tena. Ule, unywe, ujenge nyumba ya kifahari. Jesus, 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 Jesus. Ule, unywe, magonjwa hatari ya mauti ya kuachilia. Oh! Arise!